Go. Ati wanasema hii election ya 2022 ni hard sana. Hii election ni ngumu sana. Na hii election imekata kuisha jamani. Sasa tutakuwaje na hii election jamani? Hii election inatusumbua aje? Sasa mimi nasema aje? What podo da madam nane chebukati wachokama wanokura chemirumbo kanan wase donjo hallelujah kikoroi beti kuyo lanyi singen bayangonwa mimorkich wabiro nango wase donjo kanan nikauliza chiloba yeye kani tia moyo raundi hakuna kuiba kura kila kitu iko wazi musiuzu niketena kitambo tu takutana kuleke ICC tukiapisha mama na baba pamoja. Hey, tusiuzu niketena kitambo tu takutana kuleke ICC tukiapisha mama na baba pamoja. Ero kamano wase struggle wase tagre wase woso wase gowa wase gwewa wase negwa tokoro rumo yawa wase tagre aminga lakini koro wangni wa danger state house direct yawa akwa mbotinga baba yawa wangni remoki kochweri edadonge ero kamano.